Jina langu naitwa Dr. Tobias. Leo nitakuwa nazungumzia maumivu ya tumbo chini ya kitovu kwa mama mjamzito. Nitakuwa nazungumzia sababu zake ni nini na jinsi ambavyo unavyoweza kuepukana na tatizo hilo. Fuatana nami ili kwamba uweze kujifunza kila ambacho tumekuandalia siku ya leo. Karibu na uweze kujifunza. Mtazamaji wangu, ni kwamba maumivu ya tumbo chini ya kitovu kwa mjamzito mara nyingi huweza kuwa hali ya kawaida, na hii ni kutokana na mabadiliko mbalimbali, hasa katika kipindi cha ujauzito au dalili hatarishi. Sasa kuna mama ambayo inaweza kuwa inasababisha au kusababisha maumivu ya tumbo kwa mjamzito, hasa katika vipindi fulani fulani vya ujauzito. Jambo la kwanza ni mimba kujishikiza kwenye mji wa uzazi. Ni kwamba mara baada ya mimba kutungwa, mtazamaji wangu, mirija ya uzazi kusafiri na kujisikiza kwenye mji wa uzazi, lakini pia uweza kupelekea maumivu ya kubana kwa chia kwa muda fulani, na baadaye huacha yenyewe. Na kwa hiyo naweza kusema kwamba jambo hili mara nyingi huwa halihitaji dawa. Lakini jambo la pili kwamba maumivu ya kubana kwa chia, haya ni aina ya maumivu ambayo hutokea katika pindi chote cha ujauzito. Inawezekana miezi mitatu ya mwanzoni, katikati au miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, kutokana na ongezeko la homoni ya oxytocin. Katika kipindi cha ujauzito, hususan nyakati za usiku au asubuhi mapema, muda ambapo wanawake wengi wajawazito hupata maumivu haya. Na maumivu haya ni kwamba huwa na tabia kutokea na kupotea na hujirudia rudia, isipokuwa huwa hayaongezeki, na kadri muda unavyoenda badala yake huweza kuacha kuuma yenyewe bila matumizi ya dawa. Lakini jambo la tatu ni kwamba mimba kutishia kuharibika. Kwa hiyo unaposikia maumivu wakati mwingine, inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya mimba kutishia kuharibika au uchungu wa mapema. Sasa aina ya maumivu ambayo nimeyazungumza hapo juu ni kwamba yanaweza yakaongezeka kwa kadri muda ambavyo unavyozidi kwenda, lakini pia huweza kusababisha uchungu ambao unakuwa sio sahihi. Sasa hii huweza kupelekea mimba kutishia kutoka au kuharibika. Sasa endapo yataongezeka na mimba ikiwa chini ya wiki 28 au miezi 7, ni vizuri kumbuka kwamba endapo maumivu haya yataongezeka na mimba iko na umri wa zaidi ya wiki 28 na chini ya 37, husababisha uchungu kabla ya wakati. Mtazamaji wangu, kuna uchungu ambao ni wa kawaida. Hii ni jambo la nne. Sasa endapo unapata maumivu ya tumbo ya kubana na kuachia na umri wa mimba yako ni wiki 37 hadi 42, basi hiyo inaweza kuashiria kwamba ni dalili ya uchungu. Na kawaida ya maumivu ya uchungu huanza kidogo kidogo, lakini huongezeka kuuma kadri muda unavyokwenda, na spidi yake huongezeka kadri muda unavyoenda, na mwisho upelekea mjamzito kujifungua mtoto. Na jambo jingine la tano, au sababu nyingine ya tano, ni kwamba maambukizi ya bakteria au vijidudu kwenye mfuko wa mkojo, kwa maana ya UTI. Sasa endapo unapata maumivu ya chini ya kitovu ambayo yanatokea kipindi cha kukojoa au kutoa haja ndogo, homa au hamu ya kwenda haja ndogo inaongezeka mara kwa mara, kuonyesha kuwa una maambukizi ya bakteria kwenye mfumo wa mkojo, hivyo unahitaji vipimo na matibabu. Jambo la mwisho na msingi sana ni kwamba kuna maumivu mengine ambayo yanasababishwa na mawe kwenye mfuko wa mkojo. Mtazamaji wangu, ni kwamba wakati mwingine maumivu ya chini ya kitovu au pembeni mwa tumbo husababishwa na mawe kwenye mfumo wa mkojo. Na hii ni kwa sababu ya homoni ya progesterone, ambapo hupunguza mjongeo wa mkojo na kufanya ongezeko kubwa la maji kwenye figo. Sasa hii pia huweza kupelekea mjamzito kupata mawe kwenye mfumo wa mkojo. Mimi sina mengi zaidi. Ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yangu hii, uweze kusubscribe, bila kusahau unaweza kushare, na maoni yako ni ya muhimu sana. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante sana kwa kunisikiliza.